Yes, Chairman. Yes, habari yako? Mzuri sana. Asante sana kwa kutualika hapa. Yeah. Nashukuru. Hata mimi nashukuru. Yes. Nafanya jambo la muhimu. Labda ujintroduce kwa wale ambao wanakuona for the first time. Kwa wale wananiona for the first time. Mimi naitwa Mheshimiwa Maina Njenga, ambaye ni chairman and CEO wa Amani Sasa Foundation. Na pia mimi ni bishop katika kanisa la Hope International. Nimekuwa nikifunza watu maneno ya kuenda mbinguni. Lakini pia mimi ni mwanasiasa. Niko na siasa za mlima wa Kenya, niko na siasa za Kenya mzima. Niko na timu hii yetu ya Azimio la Umoja One Kenya, tukiwa na Raila Amoro Odinga na viongozi wote, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, na viongozi wote wa kitaifa. Kwa hivyo nasema mimi niko hapa Kenya, na niko hapa Kenya kwa sababu ya wananchi wa Kenya, kuhakikisha ya kwamba wanaishi katika maisha mazuri. Tumekuwa katika kutetea hawa watu, tumefanya maandamano Kenya, na baada ya kufanya maandamano tumekuja tukafika katika hii maneno ya dialogue na kamati ya kitaifa ya maridhiano na amani. Imeshakaa chini, na sasa wale watu wa Kenya Kwanza wamechagua watu saba, wale watu wa Azimio watu saba, tunangojea uamuzi na hii matokeo ya hii maongezi ili tuone mwelekeo wa Kenya itakuwa namna gani. Ningeuliza wa Kenya wote ambao wananisikiliza wakati wa sasa, wapee hii kamati nafasi ya kuongea. Na hiyo nafasi ya kuongea ni muhimu sana. Kamati si ya Raila, si ya Ruto, si yangu, si yako. Kamati ni ya inchi ya Kenya. Na inchi ya Kenya italete uamuzi mwema, na ile matokeo ambayo itatokea hapo katika hiyo uamuzi, wa Kenya tunawauliza wakubaliana na hiyo matokeo, kwa sababu itakuwa matokeo ya Kenya. Na, tumeona kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwa mlima. Yes. Ambao ni watu wamekuwa kisema mlima hauko pamoja. Yes. Na tumeona kwa kikubwa haja yako wewe kama mwanasiasa kutoka kwa mlima, una haja sana kuleta wa Kenya wa mlima pamoja. Yes. Kutoka kwa Central, kwa Kikuyu, kwenda Embu, kwenda Meru. Yes. Yote ni mlima. Na tunaona unataka kuwaleta pamoja. Haswa ajenda yako ni ipi kwa kuwaleta pamoja, ama unataka kufanyaje ili kuweza kuwaleta pamoja? Mimi nimesimama hapa nikiwa mwana Kenya ambaye anapenda nchi yake. Nimetazama nchi ya Kenya, nikaona kuna umaskini mwingi sana. Na ninaona ninaweza kushirikiana na Wakenya ili tuondoe umaskini huu. Na ndio maana nimekueleza ya kwamba hata kabla serikali ikuje itusaidie, itabidi hata sisi tuingie mashinani. Si kila siku nalialia serikali. Hata wewe uko na mikono na uko na akili. Hauwezi kataa kulima shamba yako alafu ufikirie chifu ama dio ama nani atakuja kukulimia shamba yako. Hata nyinyi vijana lazima muamke. Na ningetaka kuambia Wakenya, tumejiingiza sana tukiwa vijana katika unywaji wa pombe, dawa za kulevya, na kutokuwa na hii maneno ya kufanya kazi. Tunakataa kazi, tunakataa kutii wazazi wetu, na wazazi ndio tunachukua baraka kutoka kwao. Ningetaka kuambia vijana, anza kutii wazazi wako, anza kutii marafiki wako, wale ambao wako na mawaidha mazuri, ili tuweze kushirikiana. Number one, ile kitu ya muhimu sana katika inchi, lazima inchi iwe na amani. Kama inchi haina amani, ujue hakuna maendeleo inaweza patikana hapo. Lazima tuweke amani kila area, popote ambapo tunaenda tuweke amani. Number two, sisi tuwe na upendo. Kama sisi tutakuwa na upendo na tuko na amani, na tuko kitu kimoja katika mlima wote, hata wale watu wako huko Rift Valley, wale wako Mombasa, wale wako Kambani,
wataweza kuiga mfano wetu. Nadhani niwaambie kitu kimoja. Tukiangalia hapo tunaona kuna huyu kiongozi wetu ambaye amekuwa rais juzi. Anaitwa President William Ruto. Ameunganisha left valley yote ikawa kitu kimoja. Watu wa left valley wanaongea na sauti moja. Na ninampatia hongera kwa hiyo kazi amefanya hivi. Angalia baba akiwa huku upande wa Lake Victoria. Ameunganisha wajaruo wote na wote wanaongea kwa sauti moja. Na baba tunakushukuru sana kwa hiyo kazi unafanya. Angalia kiongozi Kalonzo Musyoka ambaye yako hapa na Wiper yake. Hiyo ni Wiper, hiyo ni ODM, hiyo ni UDA. Na ukiangalia utaona wale viongozi wamefanya kazi mzuri sana. Na wameongoza sehemu zao vizuri. Na huo umoja ndio umefanya nchi yao ikue na maendeleo. Tunawauliza watu wa mlima. Wacheni vita. Wacheni uchochezi. Wacheni madharau. Wacheni kiburi. Viongozi kujeni pamoja. Achaneni na tofauti zenyu za chama. Kama ulichaguliwa na UDA, ulichaguliwa na sijui na Azimio nini nini, achaneni na hizo maneno ya tofauti ya vyama. Sasa tutafutane kinyumbani. Sisi tunaongea lugha ambayo inasikizana, tutafutane kijumani, tuongee na wale hata watu wako nje watatuona na watatufikiria vizuri ili kama kuna jambo lolote litakuja. Maagano ama masikizano ya watu wa Left Valley, ya watu wa huko Kisumu, ya watu wa Mombasa, sisi tutakuwa tumeweka nyumba yetu vizuri ili yule anataka kuongea na sisi aongee akuja aongee na mlima ikiwa sawa. Yes, kumechaguliwa viongozi katika Mount Kenya. Lakini wale viongozi wamechaguliwa na wakanyamaza. Maneno yote ikifanyika wananyamaza. Hii wakati walikutana hapo Sagana, instead ya kuongea kuhusu one man, one vote, one shillings, wananyamaza. Wanasema kuhusu counties ziongezwe. Sisi hatuna haja na counties. Tuna haja na constituency. Kwanza sisi huko Laikipia tunataka constituency kama bili ziongezwe. Kuwe na kitu inaitwa Nyahururu constituency na Central constituency. Hizo mbili kuwe na wabunge watano. Na hiyo izidi kugawanywa hivyo. Na unajua mbunge anakuja na milioni 100. Bilioni 100. Tulikuwa tunaomba sisi kama wana Azimio tupate wabunge 70. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ni more than 7 billion zimeongezeka. Sisi hatutaki maneno kujua nani anatawana, nani anafanya hivi. Tunataka kuona pesa ile tuko naye iko wapi. Biashara yetu inaendelea wapi. Kenya si lazima itawaliwe na Mkikuyu, si lazima itawaliwe na ukoo. Sisi tunasema tunataka utawala na tunaona tunataka nafasi nzuri ya kufanya biashara zetu, kufanya bidii yetu, kufanya michezo yetu, kama tunataka kutembea, tunatembea nchi zingine, na tuwe na maneno mazuri. Hapo zamani nimesikia watu wakisema ya kwamba, viongozi kadha wa kadha wamesema ati tuko na 50% ya ile kazi tuko naye. Mimi nikiangalia hivi ninaona kama tuko na 20%. Na ningeomba raisi wa Kenya ambaye ni William Samoei Arap Ruto, hii kazi ya watu wa mlima. Watu wa mlima walikuchagua na kura nyingi sana. More than 2 million votes zilitoka hapa kwa mlima. Na hata sisi wa marafiki zetu walikusaidia. Hata kama sisi hatukukupea kura. Na wale walikupea kura na wale hawakukupea kura. Hii ni wakati wa watu wakuje pamoja, kuacha tofauti zote. Tuongee maneno ya mlima. Na hiyo sauti moja ndio itatusaidia. Hiyo umoja ndio utasaidia. Unity is strength. Saizi kuna vita kati ya nani atakuwa kipi? Yes. Na labda kivyako tu, manake hiyo ndio jambo ambalo linaweza kuleta watu wa mlima pamoja. Kivyako unaonaje mambo ya nani kingpin, nani ndio si kingpin? Hiyo inarudisha nyuma kama jamii ama ile kitu ya muhimu kwa sasa
si kufikiria nani atakuwa kingpin. Ile kitu ya maana ni umoja wa nchi, ni upendo wa nchi, na vile watu watakuja pamoja. Ningetaka nikupatie maneno mazuri, na maneno mazuri inatoa nyoka pangoni. Si kuongea maneno ya nani atakuwa nani hajakuwa. Ile kitu sasa mimi nimeanza kusimama naye ni umoja, na yule atakaye kuunganisha watu wote wote pamoja na kuwaonyesha upendo na kuwaonyesha njia, huyo ndio kiongozi ambaye atakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na kwa sasa tuko mbioni kuwaleta pamoja wote, na ninaamini mwisho kabisa mimi nitakuwa nikimaliza hii kazi, maana wengine wote sioni kama kunaye yako tayari. Wengine wako biashara zao nini na nini, na mimi niko tayari kushikana na watu wa mlima kuwaonyesha njia, kuwajulisha tunaenda wapi, tunatoka wapi, na kuwafunza maneno ya biashara ili tusimame imara kama mlima. Uko na swali lingine? Okay. Juzi chairman, yes, ulifanya mahojiano na Raila moja. Yes. Kama kwamba hivi karibuni uta launch your own party. Yes. Labda kuna mpango wa chairman maybe 2027 au 2030 kuendelea. Mama chora. Unajua nimekuambia Left Valley iko na UDA. Wajaluo wako na ODM. Wakamba wako na Wiper. Hata hapa mlima lazima kuwa na unity ya chama. Lazima tuwe na unity of purpose. Kwa sasa sitaki kuambia itakuwa namna gani, lakini itabidi tukutane sisi wote sehemu zote ili tujadiliane, tuone itakuwa ni nini. Lakini nitawatangazia hivi karibuni vile kutakuwa, kwa sababu sasa tunaongea wazee, wasichana, wamama, na hata watu wa kanisa na watu wa biashara, tuone tunatoka na jina gani. Lakini naamini ya kwamba itatoka jina moja. Swali la mwisho tukimalizia. Yes. Nani ndio kingpin size wa mwisho? Size waje tuseme hii mambo ya kingpin, Uhuru hajaresign. Aba hajaresign hii kiti. Wakati Uhuru amekuja hapo akafanyika kingpin, kulifanyika sherehe kubwa sana ya kusema huyu ndiye. Lakini sasa ni lazima sherehe ingine kubwa kama hiyo ifanyike, ili tujue ni nani anashikilia mlima vizuri. Wote ambao wako na tamaa ya kushikilia mlima waje kwenye mkutano. Wananchi ndio watakaamua na Mungu wao. Sio kazi yangu kuamua. Ikiwa ni wengine ni sawa. Ikiwa ni sisi ni sawa. Lakini tunaomba, kila mtu anaomba kivyake, apate hii kazi ya kuunganisha wa Kenya. Asante sana. Swali la mwisho tukimalizia. Yes. Tumeona naibu wa rais amekuwa akipigania sana kwa Mount Kenya. Yes. Akisema anataka afanye kulima kwa Mount Kenya wafaidike. Maybe unadhani hiyo pia ni kujitengenezea nafasi yake kama kingpin kwa Mount Kenya? Mimi sitaki kuongelea mtu yote. Yeye ako na mdomo wa kujiongelea. Nafikiri hiyo swali ni vizuri kumuuliza yeye mwenyewe, kwa sababu sitaki kuingilia mambo ya ndani ya kiongozi yoyote, maana hata mimi sitaki kuingiliwa. So hiyo ni mambo yake yeye mwenyewe kama kiongozi. Thank you. Yes.